Hongera sana mdogo wangu. Tangu mwanzo tulipokuchukua, ulivyokuja, unajua kabisa tulikukubali tangu mwanzo. Na unazidi kuprove talent yako. Ukipanda kwenye stage unapiga hata kama ya mtu, lakini unapiga ma freestyle uko vizuri, unaandika ma vitu. Tulikusifia tangu mwanzo. Kwa hiyo sioni kitu kipya ambao unaniletea nani. Unazidi kuprove talent yako kwamba una uwezo. Asante. Madam Ritta. There's something about you. Hata kama hata usiposhinda ya mashindano ya BSS or whatever, mimi na uhakika kuna watu pale watakuona wewe. Munga niweke hai. Thanks. Au kama nitakuwa siku hai, wewe utakuja kuwa mbonge la star Tanzania. Thanks. Kwa sababu una perform na hisia zako zote, you are real to the T. Yani sio kwamba unajaribu sana, yani kitu muhimu katika maisha, just be yourself. You are so real, paka mimi na kufeel. Nirudie tena, I love you. You're so cute.